Ramura kuhusiana na masuala ya parachichi. Leo mtazamaji, tunakuletea taarifa ya kipekee kutoka katika mitaa ya Nairobi. Jiandae kutazama kuhusu Peter Koome, shujaa wa kawaida anayeendesha harakati za kuelimisha kupitia matatu za hapa jijini Nairobi. Kupitia jitihada zake, anatufundisha umuhimu wa huduma ya kwanza na jinsi ya kuokoa maisha kwa kila mmoja wetu. Mwanahabari Innocent Ogaro aliungana naye. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Peter Koome, mkazi wa jiji la Nairobi, ni mfano wa kipekee wa mtu anayejitolea kwa moyo wake wote kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa huduma ya kwanza. Awali akihudumu kwenye ambulensi. Ile kitu nafanya Nairobi ni nakuanga mtu wa huduma ya afya upande wa ambulance. So nimefanya kwa ambulance kama advanced emergency medical technician ama kama watu wanaita paramedics. Koome alijizolea maarifa muhimu kuhusu huduma ya kwanza, na tangu wakati huo amekuwa akiendesha kampeni ya elimu bila malipo kwa kuingia kwenye matatu na kuelimisha abiria kuhusu mbinu za kwanza za kupambana na dharura za kiafya. Nimeanza hii huduma mwaka 2020 mpaka sasa hizi wanafanya. Naingia kwa matatu, naenda nafundisha watu mambo na choking, kitu kama how to stop severe bleeding. Nimekuwa nikifanya hivyo kwa miaka mingi. Kwenye mahojiano na Koome, anasisitiza kwamba lengo lake kuu ni kufahamisha jamii kwamba huduma ya kwanza ni bure na inaweza kuokoa maisha ya wengine, na hivyo kupunguza idadi ya vifo vinavyotokana na dharura za kiafya. So aimu yangu ni wakati nafundisha kwa matatu ni at least kama ni bleeding, nataka tuelezeane. Kama ni bleeding, nikikuonyesha jinsi ya kustop bleeding, nitajua kwamba mwenye nimefundisha hiyo siku ameenda another country ama ako in a different county. Licha ya juhudi zake kubwa katika kufikisha elimu hii muhimu kwa umma, Koome bado hajatambuliwa na serikali wala shirika lolote. Unafunga hapa peke yake. Koome anaelezea changamoto anazokabiliana nazo kila siku kwenye matatu, akisisitiza umuhimu wa kuwa mwangalifu barabarani na kuhakikisha madereva wanajua jinsi ya kutoa huduma ya kwanza wakati wa ajali. Changamoto ziko nazo, ziko kwa sababu moja, unaambia dereva wa matatu apunguze volume, hataki. Anafikiria unakuja kuuza vitu zako huko ndani, anakataa. Ingine, unataka kwenda kusimama ufundishe kitu fulani, pastor anasimama anafundisha. Oh, sasa unaweza simama. I cannot reach all corners. So I need at least maybe manpower, my resources, vitu kama hizo. Ndio hii huduma pia iweze kufika kwa makanisa, kwa secondary school, universities, and kwa community pale nyumbani. Aidha, anamsihi waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuanzisha mikakati madhubuti ya kudhibiti ajali barabarani. We have lost more than 600 people within a span of 2 months. Without even counting today. Akisha pita spindi ya hete, juu hakuna mtu anamuona, anaendelea kusonga. Yeye anakimbizana na masaa na pesa. Ajui ya kwamba gari akipoteza control kidogo, inawamaliza. Many people have bought first aid kit, wameziweka pale kwa ofisi ama kwa gari, to comply with the law. Hawaogopi kitu ingine, ni law peke yake wanaogopa. Wakisha comply na law, yu unapata yu first aid kit zingine zime expire, hazina kitu, na zingine zenye ziko bando, they have never even opened them. Spin governor ikiekwa, mtu akijaribu kutampa nayo, inatuma signal kwa the SACCO, and again inatuma signal ingine kwa NTSC, direct. Koome pia anatoa wito kwa waziri wa afya Susan Nakumicha kuhakikisha masomo ya huduma ya kwanza yanapewa kipaumbele katika mfumo wa elimu ya afya. First aid ikuwe mandatory to all running institutions. The moment tumefundisha watu from primary, secondary and university, then tutakuwa na madaktari kidogo kidogo kule nyumbani. Mtu akikatwa, badala ya kuweka chumvi, anajua tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi. Kwa kujitolea kwake na jitihada zake za kueneza elimu kuhusu huduma ya kwanza, Peter Koome anaonyesha mfano wa kuigwa na kusisitiza umuhimu wa kuelimisha jamii ili kuokoa maisha na kujenga jamii yenye ufahamu zaidi katika suala la afya sawia na usalama. Innocent Ogaro, KTN News. Inaibua maswali, je, wewe unapokuwa kwenye gari la